mimi nataka tu mtu mwenye siba kucheat, mtu mwenye open, mtu yani tukitembea at least unajisikia uko na yani na mtu. Mtu kaa huyo. Unaona? Mtu anajua ku dress proper, mtu kaa huyo. Nataka mzee mwenye. Okay, ameponda raha, amemaliza by the way. Sitaki mtu wa kwenda kusumbuana naye. Ajilete tu venye yako. Sipagui. Siangali venye anaka. Na isiwe ni mtu mwenye ananipimia life. Okay, enough said. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze leo niko hapa mtaani. Maze nimejoiniwa hapa na wasee wangu wa power, Waze pia wameniambia maze wako na maneno wanataka wawa wamwambie. Waze kawaida yetu tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? Director, zumua bana. Niko hapa na warembo, Nimejoiniwa hapa wanze na warembo, So tunataka tuanze maze, maybe watuambie majina zao, alafu watuambie maybe wako na yapi ya kusema. Sindio? So mambo? Poa. Unaitwa nani? Meli. Meli. Sauti imeenda wapi? Meli anaonekana vizuri. Iko tu sawa. Uko sawa? Mambo? Fiti. Unaitwa nani? Naitwa Filo. Unaitwa Filo. So niko hapa maze na Merina, niko hapa na Filo. Waze pia wameniambia maze wako na maneno. Wanataka tupige story. Tuone wanase, wanasema aje. Leta tuko sahi, tusonge hivi. Hapa tuko BS, ndio? So, umesema unaitwa? Mary. Mary, sindio? Alafu ndio? Filo, sindio? Sasa Meru, wacha tuanze na wewe. Maybe, unatoka wapi? Mimi natoka side za Nyandarua. Unatoka Nyandarua? So, home ni Nyandarua? Filo, umetoka wapi? Natoka Roy. Roy Sambu. Umetoka Roy Sambu. So niko hapa maze na Mary na niko hapa na Filo. Mary ametoka maze Nyandarua, si ndio? Alafu niko hapa na Filo ametoka Roy Sambu, si ndio? Umesema Roy Sambu. Roy Sambu. So Mary, maybe ambia wase ulikuwa unasema aje? Ah, nilikuwa na tu na galia tu mtu mwenye ako serious hivyo tu. Mtu mwenye ana jokes na life hivyo tu. Kwa sababu unajua siwezi kaa peke yako. Saa unataka mtu mwenye ako serious na maisha. Hiyo ndio tu nilikuwa nataka. Filo, maybe ambio aseme hivi. Ulikuwa unasema aje? Nilikuwa nataka mse mwenye ako serious. Okay. Naweza sema like the way he looks anakaa like ni mtu si mtoali sana. Mfupi kiasi. Mchokorate. Hivyo tu mzee mwenye ako serious. Na Sipagui ni kabila gani? Any tribe. So guys, maze tulikuwa show na director Lamo. Na hawa warembo pia wakatujoin na hatujakuwa na maja na majama. So tukasema maze, tuko na kamera. Tushoot at least, maybe watuambie. Wako na yapi ya kusema? Yapi ya kusema. So Mary, nini? Mary, umesema maybe umekuwa single for how long? For 1 year. 1 year? Yeah. Umekuwa single for 1 year? Yeah. So maybe Filo, umekuwa single maybe for how long? Sijaenda sana, ni miezi mbili tu. So wewe umeka single miezi mbili? Tu peke yake. We ni 1 year, alafu Merina nini Filo na ni umesema ni? Miezi mbili tu. Miezi mbili. Mbona unacheka? Miezi mbili, maybe hiyo ni process ya kuheal. Naweza kuwa na hilo. Ati ni miezi mbili ni process ya kuheal. Si mtu anakuanga na decision zake, si ndio? Si hivyo, ni hivyo. Wewe unacheka nini sasa? Si miezi mbili, si ati ni process ya kuheal. Si mtu anaweza kuwa nini? Usikiange ati unaoga na umerudi soko. Hapana, tunasikianga but hii miezi mbili hiyo ni kidogo sana. Yaani kivyako ni kidogo? Ni kidogo sana by the way. Kwani unakaa unatake your time juu kama umeachana na mtu kama tumesema ni 2 months. Maybe unatake your time kwanza unaji prepare kwanza ujiangalia nikigoa hii kwa next relationship hii kama ita work. So naona lakini saa hizi ni mdeza mwa device usikwaza usikibie tu atakuwa umeachana saa for 2 months hiyo ni kidogo sana. Okay. Ni sawa ina depend na huyu mtu huyu mzee mmekosania nini? So maybe kama mmekosana maybe mambo na cheating hakuna haja ya kukaa ukimngoja. Kwa nini? Na wazee wako hapa nje. Hebu
Ajilete. Guys, maze ni kumoto, subscribe. So tufanya hivi. Ebu maybe, angalia pale kwa kamera, uambie wase, unataka mtu anakaa aje? Mi nataka mtu honest, mtu mwenye anaogopa Mungu, na mtu mwenye hatutasubuana na yeye. Unaona, mtu mwenye ako ready ku settle down. Unaona, mimi sitaki mtu wa kusubuana na yeye. Na sitaki mtu wa kunitit. Hiyo tu ndio sitaki. Mimi nataka kidogo. Mimi nataka tu mtu mwenye si wa kucheat, mtu mwenye open, mtu yani tukitembea at least unajisikia uko na yani na mtu. Mtu kaa huyo. Unaona? Mtu anajua ku dress proper, mtu kaa huyo. Filo, maybe angalia pale kwa kamera uambie mtu watu, unaweza taka mtu anakaa aje? Ai, mimi. Ai. E design yote. Ajilete tu venye yako. Sipagui. Siangali venye anaka. Na isiwe ni mtu mwenye ananipimia life. Only that. Only that. So unasema mtu yote tu bora asikue ule mwenye anakupimia life. Wewe nani, mbona umebambika kwani? Mbona umebambika sana? So umesema unataka mtu bora asikupimia life, si ndio? Hiyo tu ndio nini, si ndio? Alafu wewe. So guys, maze kama uko hapo nje, mtu nataka anaka, okay, miaka ngapi? Sijaniuliza. Si ndio? Sasa unaona, nikisema angalia pale kwa kamera, useme mtu mwenye unataka. So wewe ndio unasema zote. Hebu sasa ambie sasa. Mi nataka tu mtu, mi am 25 years, so mi nataka from 29 and above kwenda juu. Hivo? Hivo tu. Mtu mwenye ako ready kuseto. Si mtu wa yani wa kucheza. Huyo staki. Filo, hebu angalia pale waambie wasi unataka mtu anakaje. Okay, mi nataka mtu. Okay, I'm 23 years. Nataka mzee mwenye. Okay, ameponda raha, amemaliza. By the way, sitaki mtu wa kwenda kusumbuana naye. Mtu wa above 25 to 30. Mtu wa above 25 to 30, si ndio? So guys, manze kama uko hapo nje, umeona Fila ameweza ama umeona Maria ameweza, inbox hapo WhatsApp manze 0795968188. Niambie Sentava mazeni nimeona Fila ameweza, ni connect naye. Sentava mazeni nimeona Maria ameweza, ni connect naye. Nitacheza kama mimi, si ndio? So maybe any last word. Good day. Hivyo tu. Maybe Filo, any last word? Mimi naongojea waingie. Wajilete. Ni hivyo tu. Wewe unaongoja wajilete. Utaki mambo mengine mingi. So guys, maze, kama hapa ni Facebook, follow our page, like maze. Kama ni YouTube, subscribe Sentava Show. Kama ni TikTok, follow Sentava Show maze. Thanks for watching. Tunawapenda sana.